za show zangu ni A very very international. Big time any day bana, Khaligraf Jones ni msanii wa hip hop ambaye represent Kenya sana sana East Africa ama Africa. We know Afrima kuna hiyo size kama you know rap of flani amazing ambao anafanya poa bana EA size, lakini kama haitoshi OG akona nomination yake kwanza ya BET Best International Flow ndo category ambayo Khaligraf Jones anasimama nayo, na niko kwenye Instagram account yake size, you know kameongea kabisa vizuri ile category. Iko na Jonga all the way from Brazil, kuna Caris wa France, kuna Khaligraf Jones wa OG Kenya, kuna Merelo France, kuna MS Banks wa UK, alafu kuna Nasty Sister South Africa, alafu kuna Stormzy all the way from of course UK. Wow, kabisa ndoko kwenye category ya Best International Flow, na kwenye hiyo category kuna OG Baba ya, of course inabidi kabisa umepiga ikura sababu not the first time Khaligraf Jones anapata nomination ya BET, and it's a big thing. Ukiona nomination, ukiona hii category kuna Stormzy, kuna Nasty C, man, much respect kabisa kwa hip hop. Of course ni jamaa ambaye amehustle long time. It's been a good year kwa Khaligraf Jones. Last year ilikuwa poor. We saw this coming sababu album yake Testimony 1990 ilimset kabisa kwenye hizo level, ikampa Afrima. So it's only fair BET wampe shavu, wampe nomination flani amazing kama hii hapa. So kupitia Instagram account yake, you know, wamepost kabisa bana vizuri kabisa venye nafaa, na wasanii wengi wametoa comment yao kuhusiana na you know hii nomination ya BET ambayo OG amepata bana. Moja kati ya wasanii ni Professor J, Prof Jeezy, of course kupitia Instagram account ya OG amesema kabisa East Africa to the world, na respect, you understand bana. Prof Jeezy ni moja kati ya wasanii ambao OG ametamani kufanya nao kazi long time, kwa muda mrefu sana, lakini bado mpaka saizi hawajaingia studio, ama washaingia studio tu na hiyo ngoma haijatoka bana. Who else kabisa anaongelea you know nomination ya OG kwenye BET? Fancy Fingers anaongea all the best OG, you know, wana represent kabisa bana South Soul. Praise all ameka tu pale, you know, ka icon flani, ka label flani, you understand. Gillan Mino pia ameongea, Avril pia amebonga pale mamasta nyingi, Fena Gitu, Dead and Angel, Christoph ambao ni rafiki kabisa wa Khaligraf Jones kutoka kitambo. The Naiboy pia ameongea na zaidi kabisa bana. Octopizzo pia ameongea akasema kwamba you know difference wamekuwa nazo kati yake na you know Khaligraf Jones, lakini BET lazima ikuje nyumbani. Akasema Mbogi lazima umpigie kura OG award ya BET, you know, Best International Flow ije nyumbani. Sema kama iko hivi OG ame raise levels juu kama hivi, sisi pia wa Kenya pia tunafaa kuonyesha uzalendo flani amazing ambayo ina make sense, tumpigie kura kabisa venye nafaa. You know, hizi gala zinafanyika very soon by the way, sio mbali, tuko October already, October 3 by the way, kama kesho alafu ile siku nyingine zinafanyika bana. Ni movement flani amazing, you know, BET, you know, October 3 tunangoja tuone kama OG atarudi nyumbani. Wednesday by the way ndo gala inafanyika, tujue kama OG anapewa kabisa hii award ya Best International Flow. Lakini it's a good thing, nomination peke yake ya BET inaonyesha kabisa kwamba ngoma zetu zinaenda kwenye map ambayo inafaa. Imefufua hip hop vizuri kabisa bana, you know, as expected. So shout out to Khaligraf Jones, mimi naitwa Caleb Cole, vote for Khaligraf Jones, na pia subscribe kwenye channel ya Caleb Cole TV hapo chini, turn on notification, tunakutana next time. Na of course sio breaking news ya Khaligraf Jones akiwa analeta BET 254. Aina noma, mazishi ni ile ile. Mimi naitwa Caleb Koyo, mshauri wa rais kwa mambo ya burudani. Maxi za show zangu ni A very very.